Ninyi wa Kikuyu tu. Nani? Kamba mjui kama waruzi na fazi piko mnaanza kuuliza ati waruzi na fazi fanywe nini? Kwani waruzi na fazi fanywe nini? Warunza. Sio chips peke yake na bajia bana. Waruni carbohydrates. Sawa. Te waru hata ni carbohydrates ama ni starch. Nadhani waruni carbohydrates. Sukuma ni? Na sukuma ni vitamin. Nyanya ni? Nyanya sini veggies, sini vena, nyanya ni fruit. Kitungu? Kitungu pia ni fruit. Kitungu itakuwaje fruit? Juu ni fruit. Kwani lazima fruit ikuwe tamu? Breaking news. Breaking news. Vlog imerudi. Imerudi. Vlog imerudi. Eh. Mora? Si nimetumwa mimi. Wangua? Eh, wamepata sija violate any shit. Na si wakulipe hizo siku zote. Kwa na give a fuck. So unataka kuambia YouTube nini? Apart from fuck you. Hata kwa kitu nini kwa hiyo hiyo. Ara kwa nini hili kwa pili? Aina merudi labda ni adapt kurudi. So by the time tuzoe itakuwa isha rudi kabisa. Ah jamani washenzi. Stupid people. Yani after hiyo yote mapa sawa bana. But jana niliongeanga na Kimondo Joel alikuwa amesuspect akaniambia ati ni appeal tena. Unajua kwa nini alikuwa ananisumbua? Kwa Twitter wako alikuwa ananignore. So akaniambia ati ni appeal tena na tena. Ati nikiwa sumba kwa pil, iko saa. So nikawa pil jana. Na saa hizi imerudi. Hawa ni wajinga, stupid motherfuckers. This is for YouTube. Na wamekaa, unajua mieta nilikuwa nimesahau kuna hii channel. What? This is for YouTube gang. Fuck you all. Ogwengo wapo wapia. Fuck you all. Whatever ziutuwe matusi. Motherfuckers. Apana, we. Na mtu amekuja atupikie. Sami. Sami. Speak music people. Borrow speaker Sami za moja upika. Wana jumpika. Ilo gela Toshiba. Toshiba. Sini sai tu swamili alafu baadaye tapikuga lingine. Ah, Sami. Amin mkutoka kwambia umekefu kuna demo nyama nyita. Sawa. Uja hapa Sami. Uja hapa Sami. Unaenda kuongea nini naye? Ah, usije. Ngoja Sami. Atakufanya nini? Kuweka nini? Umekewa nyama. Umeenda wapi? Nakaa. Ngoja Sami, unaenda wapi? Ah? Unaenda wapi? Skondem. Wapi? Sukuchi. Sasa, unajua? Demo umepita kwao. Eh. Na wewe unaenda kwa kina msichana. Eh. Unajua nani ulipata hiyo nyumba? Ah? Mbona usimuite hapa? Sema umeniita. Nitakufundisha hizi vitu makali, usiende kwa demo. Mwambie demo akuje. Mwambie akuje tutakupatia nyumba hapa. Sawa. Mwambie akuje tutakupatia room hapa. Sami bye. Sasa hii ni 50. Ino sikumea 50, literally. Na kasi kumeamba, ona. Literally sikumea 50. Nisha ni ngumu, saa zingine hata ili tukukula inje. Hii ni 50? Hii ni 50. Hizi ni 100. Nyanya na hizi vitunguu ni 50. Hizi ni 150. Dania ni 10 bob. Kwanza hizi ni 150. Nyama ni 300. Hiyo ni 450. Sindiwa? Dania ni? 10 bob. 460. Waru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waru 10, 50 bob. Moja ni 5 bob. Ni baiba shia ni kule. Ni upuzi bana. Hii maji lazima itateremka. Eh. Na nyama ishaiva. So minini ni kama kuharibu gas. Nyama ishaiva. Nyama kwa mbe imeiva. Hii nyama ni mbichi. Hii nyama imemaza 3 minutes hapo. Hii nyama imeiva. Rangi. Shika. Sabu kula. Imeiva, shika kula. Hata ijamaliza literally 3 minutes. Wasama nyama imeiva. Imeiva. Aya. For the past 2 months, I was suspended. Right now, I'm fucking back. What you should do is show me some love. Like, subscribe, DM me at Jalskavidi. I love shit. Thank you. Zimenishika, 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 yo. Mali mefika, zimenishika, zimenishika, yo. Zimenishika, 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 yo.